nikiondoa unafiki, nikiondoa ubinafsi, nikutenda yale tunayo yanena. Sio kwamba tunazungumza mambo mazuri mchana yenye kuleta ladha kwa Tanzania, yenye kuleta matumaini kwa Tanzania mchana, lakini usiku tunafanya vinginevyo, au niseme kwenye giza tunafanya vinginevyo. Na kwa kuwa maridhiano ya kitaifa na taifa letu, tumeona hata sasa hivi tunao mgogoro wa kikatiba kati ya baada ya mabadiliko ya 14 ya katiba ya Zanzibar, lakini tumeendelea kuridhiana bila japo uhalisia wake muungano ulikuwa unatikisika kwa kiasi kikubwa. Sasa kwa kuwa utamaduni mwingine wa Tanzania tunao, na kwa hiyo ya kuridhiana Tanzania tunayo, tukiweka maslahi mapana ya mama yetu Tanzania mbele kwanza, na kisha tutapata katiba mpya, na hasa wanasiasa hawa wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba kwanza ukienda kwenye bunge la katiba, yapo na mawazo ya chama chako au yako binafsi unayatoa, unakubali kusikiliza wengine. Ukishasikiliza wengine, mnatafakari kwa pamoja, alafu mnakubaliana kwa pamoja kwa kuridhiana, badala ya mambo ya kupigana kura. Sasa kusikiliza kuna tatizo kubwa sana. Unakuta sasa umeshatoa mawazo yako, uliyafanyia utafiti wa kutosha, unataka kumsikiliza mwenzako. Lakini tukiingiza mbele kusikiliza, ninaamini wote kwa pamoja, na tukakubaliana kwamba kila mtu ana fikra zake, kila chama kina mawazo yao mazuri tu, na kila analotoa mwenzako uone ni positive, yani uone ni chanya, sio uweke tu hasi hasi hapa kwa una fikra zako, ninaamini tutakuwa kwa pamoja, na pamoja tutashinda.